Kiungo wa klabu ya Arsenal Mohammed Elneny ameongeza mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Elneny mwenye umri wa miaka 30 ndiye mchezaji aliyedumu kwa muda mrefu zaidi katika klabu hiyo, akijiunga na washika bunduki hao wa London akitokea Basel ya Uswizi Januari mwaka 2016. Nyota huyo wa kimataifa wa Misri amecheza jumla ya mechi 155 katika mashindano yote, akifunga mabao 6 na kutoa assist 10 katika miaka 7 aliyoitumikia Arsenal. Akizungumza mara baada ya kusaini mkataba huo, Elneny alisema na mnukuu, "Nina furaha sana, ninaipenda klabu hii pamoja na mashabiki wetu, na ninajituma na kujitolea kwa nguvu zangu zote ili kuendelea kuwa bora zaidi." Kuhusu kuwa mchezaji aliyekaa muda mrefu zaidi katika klabu ya Arsenal, kiungo huyo aliongeza na mnukuu, "Inanifanya nijivunie kuiwakilisha klabu hii tangu mwaka 2016. Roho na umoja tulionao katika kikosi chetu cha sasa ni chanya, na nina furaha kwamba nimeongeza mkataba." Niongeza mkataba mpya wa nyota huyo utamfanya kuendelea kusalia klabuni hapo hadi mwezi Juni mwaka 2024. Arsenal ipo kileleni pa jedwali la ligi kuu taifa nchini England baada ya kucheza mechi 23 na kuwa na mechi moja mkobani, wakifaulu kupata ushindi mara 17 kwenda sare mara 3 wakipoteza mara 3 wakiwa na alama 54, wakifaulu kufunga magoli 51 lakini wakiruhusu magoli 23 na kuwa na faida magoli 28. Manchester City ambao ni mabingwa watetezi chini ya Pep Guardiola wamecheza mechi 24 wakipata ushindi mara 16 kwenda sare mara 4 wakipoteza mara 4, alama 52, wakifaulu kufunga magoli 60 kutokana na umwamba wa Erling Haaland lakini wakiruhusu magoli 24 na kuwa na faida ya magoli 36. Manchester United yake Erik ten Hag ipo katika nafasi ya 3 baada ya kurindima mara 24 kupata ushindi mara 15 kupoteza mara 4 na kwenda sare mara 5 alama 49, huku wakifunga magoli 41 wakiruhusu kufungwa magoli 28 na kuwa na faida ya magoli 13. Arsenal ilipoteza dhidi ya Everton goli 1-0 ugenini kabla kwenda sare ya 1-1 dhidi ya Brentford wakiwa nyumbani, goli lilofungwa na kuleta utata katika mechi hiyo, lakini zaidi ya yote wakapoteza kwa magoli 3-1 dhidi ya Manchester City. Aston Villa iliambulia kichapo mikononi mwa Arsenal wakiwa nyumbani kwa magoli 4-2, Bukayo Saka, Zinchenko, Martinez pamoja na Martinelli wakiwezesha Arsenal kuibuka na ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya Aston Villa. Mara ya mwisho Arsenal kubeba ubingwa mwaka 2004 wakati wa utawala wake Professor Wenger, wakipiga hatua pasi na kupoteza mechi hata moja, wakiitwa the unbeaten na the invisible boys. Hadi sasa ni kwamba Manchester City ndio mabingwa watetezi, wamelibeba tajili back to back wakifanya wapendavyo katika mchakato mzima wa kujitangaza katika ligi yenyewe, huku Manchester United mara mwisho kubeba tajili ni zaidi ya miaka 11 iliyopita. Makala haya yameandaliwa na Rapwi, ikisimuliwa nami Bonga Boli Michael Were Mohosia.